kutokana na habari za sakata za ufujaji wa pesa katika hospitali ya rufaa ya moi mjini eldoret county ya wasingishu waziri wa afya james masharia alimsimamisha kazi mkurugenzi wa hospitali hiyo lakini wiki mbili baadaye akamrejesha kazini na sasa ripoti ya uhasibu tuliyopata imeonyesha kuwepo kwa mianya inayovutia wizi katika hospitali hiyo ripoti hiyo ya uhasibu inaonyesha kuwa kwa mfano kwamba kumekuwa na ununuzi wa vifaa kwa kutumia pesa taslimu hali ambayo ni kinyume cha kanuni za ununuzi serikalini francis mtalaki na maelezo kamili ni barua hii ya kumregesha kazini mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya moi eoret aliyekubali waziri wa afya james mashari mwenyewe kuwa aliandika tarehe 24 mwezi huu waziri alimregesha kazini siku chache baada ya kumfuta kazi mkurugenzi huyo kufuatia madai ya ubadhirifu wa fedha za umma kwenye mahojiano ya simu tuliyofanya naye waziri macharia ametuarifu kwamba alilazimika kubatilisha uamuzi wake kutokana na suala kwamba hadi sasa hajapokea ripoti ya uasibu inayedai kuwa kumekuwepo na ufujaji wa fedha hospitali ni humo kulingana na ripoti hiyo ambayo ipo mikononi mwetu tughuma za kwanza ni kuwa vifaa vya zaidi ya shilingi 3 vimekuwa vikinunuliwa kwa pesa taslimu hali ambayo ni kinyume cha sheria za ununuzi ushahidi wao ni kuwa simu za nunu zilizogharimu zaidi ya laki mbili swala lengine ni kununua vifaa au bidhaa bila ya kufanya utafiti kuhusiana na bei kamili inavyouzwa kwenye soko kwenye mapendekezo ya ripoti hiyo wanaolimpikiziwa lawama ni meneja wa usambazaji na ugavi bidhaa Julius soraro mhasibu mkuu Francis prop na mweneja wa fedha thomas ngetich lakini kulingana na waziri masharia bodi ya afya inatazamiwa kufanya mkutano hivi karibuni ambapo ataweza kujadili ripoti hii kwa kina na kutoa mapendekezo yao ni hapo iwapo mkurugenzi john kibosia atapatikana kuhusika katika ufujaji wa fedha basi sheria itachukua mkondo wake francis mtelaki Kietin leo